Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV. Leo ripoti za ASAM zitakupeleka moja kwa moja katika chuo kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait, ambapo lengo na madhumuni ni kuweza kukujuza juu ya mafunzo ambayo yametolewa na BPRA kwa wanafunzi hao. Lengo na madhumuni ni kuweza kuwataka kuweza kufanya ubunifu ambao wanao katika vichwa vyao na kuweza kusajili ubunifu hizo. Lengo na madhumuni ni kuweza kuwatambulisha katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Hii ni ASAM Online TV na usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Jina langu ni Abdurrahman Awesi, lakini nyuma ya kamera ni Madina Omar. Sisi tumejiwekea katika vyuo vikuu karibu takriban vitatu, na kwa sasa hivi tumefika vyuo viwili, na nafikiri aksi yetu ya kufikia lengo letu kwa ajili ya elimu hii ya IPO, usajili wa majina ya biashara, naona tumepiga hatua nzuri sana na tumefikia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwanza wanafunzi wamekuwa ni waitikiaji na tumeona masuala mengi, na ili masuala hawayafahamu, masuala ya ubunifu hawayafahamu, ingawa wanafanya kwenye vyuo kuna program za innovation, lakini swala ile la usajili pia hawajui. Kwa hiyo naona katika elimu hii ambayo tunaendelea kuitoa kidogo, tunaona wamevutika na elimu hii na wameipenda na wako tayari kuifanyia kazi. Matarajio yetu ni kuwaona sasa wanafunzi elimu hii wanaitumia si kwa chuoni tu, hata wakiwako mitaani, kwa maana ni ajira kwao. Kama Mheshimiwa Rais anavyosema watu wajiajiri, basi mengine haya ndio yanakuja kwa hizi elimu ambazo tunazitoa na uhamasishaji, basi hii itawasaidia wao kujiajiri. Katika jambo ambalo mimi ninaona ni zuri sana ni kwa hata vyuo vingine kama wao wanafanya hii shughuli, ni kualika, kwa sababu mafunzo tuliyopata leo na vitu tulivyojifunza, wanafunzi wameweza kutofautisha jina la kampuni, jina la biashara, kampuni, logo zile, na haki ambazo wanaweza au matatizo ambayo wanaweza haki ambazo wanaweza wakazipoteza au matatizo ambayo wanaweza kukumbana nao kwa kutokujisajili. Na wameweza kufahamu kazi za BPRA, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunajua tu unasajili jina la biashara, lakini unaweza kupewa pia sheria kwamba hiki kinakulinda hivi, hichi kinakulinda hivi. Kwa hiyo wanafunzi tunao, watu wana vipaji, wana ubunifu za aina mbalimbali, lakini wengi walikuwa wanaishia kubuni, alafu baadaye wanakuja kukaa na kuja kuona wale wenye uwezo, mitaji mikubwa wanafanikiwa kufanya mambo kwa ukubwa zaidi, kwa upana zaidi, na wao wanakuwa kama ni watu waliotoa kopi, kumbe wao ndio watu original kabisa. Kutokana na ujio wenu katika haya mafunzo ambayo mmetuletea, nimeweza kujifunza mambo mengi sana, kwa sababu mimi kama mimi na kitu ambacho nimeweza kukibuni, lakini sijajua ni jinsi gani ambavyo naweza kukifanya kikaweza kufanya nini, ku-expand. Ni jinsi gani watu wana uwezo wa kujua kwamba mimi nina ubunifu wa kitu fulani. Lakini kwa ujio wenu nimeweza kujifunza mengi, kwamba nina uwezo wa kutengeneza jina na nikaja nikalisajili ili kuweza kufanya nini, protective, asija katokea mwingine yote akaja akafanya nini, akaja akachukua kinyume na sheria. Leo uongozi wa BPRA umekuja kutupa mafunzo kuhusiana na mambo ya usajili na mengineo. Kutokana na darasa ya leo iliyotolewa na BPRA, tumejifunza na tumeuliza maswali na kujibiwa katika darasa hii kama wanafunzi ambao ni wabunifu wapya tunaofuatia. For example, tuna biashara zetu au bidhaa zetu tayari tumeshazibuni hapa. Kwa darasa tulioipata, tunaweza saizi kujisajili na kujilinda kutokana na hii darasa ambayo kwa tumeipata. For instance, nimeshaanza ubunifu wangu wa bidhaa. Naweza tu nikasema siwezi kuiacha tu hapa kutokana na hii darasa ambayo nimepata leo. Kwa vile nimeshapata darasa, naweza nikaenda BPRA nikajisajili, ili mradi ama ili lengo kuweza kujilinda hii bidhaa yangu isiweze kutumika kwa kitu kingine.